السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على ناصر الحمد لله kwa leo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 tuko katika kisima nambari 55 ambacho kipo katika kata ya Mwamilu. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu, na hii ni sadaka ambayo imetolewa kwa ajili ya ama kwa niaba ya marhumu Humaid Said Al-Khalifina. Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa aliko katika safari yake, na hiyo ni sababu ya kumghufiria madhambi yake kwa kula mwenye kuchota maji katika eneo hili, basi Mwenyezi Mungu pia azipeleke thawabu kwake yeye. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah nasr wasatu ila karyati Mwamilu kaili ursila لكي أن أخذ التعريف من بئري. الحمد لله رب العالمين، لقد كملنا عملنا على البئرنا، شكرا لكم جزاكم الله خير. وهذه صدقة البئر لأجل المرحوم حميد سعيد الخارفين من عمان تحت الرعاية الخيري كوميونيتي. هذه صدقة لأجل المرحوم حميد سعيد الخالفين من عمان تحت الرعاية الخير كوميونيتي. شكرا لكم جزاكم الله الخير. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. الحمد لله كما ترون البئر وفيه الماء كثير. الحمد لله رب العالمين، نشكر لكم شكرا لكم كثيرا وجزاكم الله الخير، وبعد الخير جنة النعيم. استقي الماء. Shehe, tuchote maji hapo ili tuweze kuona ndani yake kuna nini, kuna maji kweli ama la. Na haya ni maji ambayo yamepatikana kutoka ndani ya kisima chetu hiki. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ambayo imepatikana katika eneo hili, na wakazi wa hapa wanashukuru kwa sadaka hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Piga tusikie maji hapo. Alhamdulillah, chota utie umo na uchote tena mingine. Al-Fatiha. Simama kidogo. Alhamdulillah rabbil alamin, ar-Rahmanir Rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Tumsome ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fil thawaba ala ma karana min al-Qur'ani al-azim wa ma halannahu wa ma kabarnahu hadiyatan nazilatan ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma ila al-marhumina Humaid Said al-Khalifina. Allahumma in kana Humaid Said al-Khalifina muhsinan fazidi fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz anhu ولقه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه إلى جنتك. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم نحن لقد جئناك راغبين إليك، نريد شفعاءك إليه يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. رحمتك يا أرحم الراحمين، رحمتك يا عزيز يا غفار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. شكرا لكم جزاكم الله الخير، وبعد الخير جنة النعيم. Kisima kimekamilika kama kinavyoonekana hapa, na maji hapo alhamdulillah. Shekhe, kisima kama unavyokiona tayari tumekikabidhi, kikubwa tu ni kwamba kinahitajika kitunzwe ili watu wachote maji miaka yote, na atakaye kuja jirani na nani
wote basi wanaruhusiwa kutumia maji katika eneo hili. Shukran sana. Tunashukuru kwa zamana hii ya kutupa maji. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na nyinyi Mungu awajalie. Amin. Awaongezee riziki. Amin. Na kufanya kazi kwa bidii. Amina. Shukran. Jazakallahu alkhair wa ba'da alkhair jannatun na'im.